Wagyu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Nimekasirika sana sana sana, kuna kitu nataka tuongee kuhusu wa Kenya support system. Nyinyi wa Kenya mko na wivu sana. Wivu mko nayo sana, mtaki kusupport wengine. Yeah, mnataka kusupport zile mtu ame succeed, ndio mnataka amnaga space ya ku include wengine. Sana sana naongelea, mnajua ni watu wa gani. Kuna ma DJ huku. Ma DJ ya mutakaki kuona ma DJ wengine, hata ma DJ wakitoka Kenya. No hata ule DJ, DJ anaitwa nani? DJ ice cream. Huyo DJ huyo, sijui ma DJ huku mlifikiria nini. Jua anaitwa ice cream, mlidhani atakuja kuibia wasichana. Jua wasichana wanapenda ice cream hata winter. Huo DJ ice cream ni watu walimtomea. Juu nyinyi Kenya mjui, amutaki yani ku create space kwa wengine. Unataka mnaagaliaga, unajua Kenya wanapenda kuagalia mtu ukianzisha kakitu wanakuagalia hivi, hawataki kukusupport saa hizo. Alafu wanaingia Facebook, wanaona update zako, wananyemelea, wanataka kuona ni kama kuna succeed. Saa zile mtu ame succeed, ndio unaona wote wanarukia bandwagon ati venye wanakupenda. Mnavaa msupportiane sana, mpaka Mkenya hawezi anzisha restaurant, mwezi enda kununua, mara kuna siasa, chapati zimepikwa na miguu, sijui aki wa Kenya ni nini na wasubua. Wivu hamtaki kusupport wengine, mtaki kuona mmoja wenyu akisucceed. Hata concert hamwezi enda, concert hamtakagi kuenda, lakini kukisikika ni Adele, anaitwa Adele, ule mhumu msichana mnono wa nini. Huo msichana akiperform, tiketi zake sijui ni naite 100, utaona wa Kenya kiereere pale mbele wakiiba ati anikaa na hiva life story yake. Anaiba life story yenyu, na yeye amelelewa Britain, huo umelelewa Kenya. Hakuna life story iko hapo, mnafanana. Hakuna similarity iko hapo, na nyinyi mtaenda kumsupport. Msanii amwezi mtaka. Alafu unaona huku kuna wale wasanii huku kuja huku kuperform. Ulaya ni wale wanajuana. Hamtaki kuleta wasanii wengine. Na ubaya na wale wasanii wanakuja, hapana, mimi sina ubaya nao, lakini nyinyi hamtaki watu wengine waone Marekani. Mnakuaga na wivu kabisa, mpaka kama ule msichana anaitwa Anyang Nyong'o, huo msichana huyo ni Lupita. Huo msichana siku ile alikuwa na ile kipindi inaitwa Sugar, amkuwa mnamsupport, lakini saa zile ati amewin, aliwin Oscar ama ni nini hiyo aliwin. Ile aliwinio kikombe huko alipewa, sijui wanakuwa hiyo kikombe inakuwa kama Amerika nini, chai ama nyawani. Hiyo kikombe aliwin. Sasa mnajifanya Lupita hawaoni. Hawaoni kitu gani? Hawaoni kitu gani na mtaki kusupport? Mara mingine mimi nawaambia, ukiangalia watu kama ma Mexican na ma Chinese, wako na maduka zao, na ukienda huko utapata wengi wao wananunuliana vitu. Wanasupportiana. Nyinyi hata Mkenya akiweka kaduka ya kuuza doma, hamwezi enda kununua. Mnasema zote anauzaga vitu zime expire. Si ndio? Zime expire, kwa nini njua mununui? Hamtaki kumsupport, zime expire hapo ndio mtaki kumsupport ndio aweze kuuza alete products zingine kutoka Kenya. Wivu sijui umetoka nani, kwa maana mtu hawezi endelea. Blessings za wengine lazima mnasupportiana. Mimi ukifungua restaurant nitakuja. Nitakuja nakani mtu wa meo, una msupport mpaka bibi yako analeta shida, tunaendaga kukula sana kwa ile restaurant. Mimi mna support Kenyans. Mna support kama ni restaurant, una support Mkenya mwingine akishukwa. Kuna wamama wengi wa Kenya huku wanashukana nywele, lakini ukiwauliza ni nani anawashuka, sio Mkenya. Ashukagi wa Kenya. Ni kwa nini? Junyi wa Kenya mkienda kushukwa hapo nywe, mnasema huyu alinishuka akaruka line moja. Sijui hata yani siasa mingi, hata mtu hawezi lelea watoto kwa nyumba. Ni wa Kenya wangapi wanafanya babysitting? Na nyinyi wote mnakataa kusupport wa Kenya wakifanya babysitting, mwapeleke watoto wao. Mnasema ati huyo ni kama anachunaka watoto wa wenyewe. Watoto wako ukienda uwadrop, juu lazima uwadrop na chakula yao. Mnasema mwenye ana babysitter anakulaga chakula za watoto wako. Mimi wa Kenya, mimi sijui. Hiyo vivu muache Kenya, mrudishe huko Kenya. Huku ni Amerika, msupportiane. Mnajua watu wangekuwa bali aje. Lakini ni wivu, lazima una create space. Mimi ukisucceed nitafurahia sana. Juu ninajua kama sina kazi, wewe utadiadika. Juu nimekusupport.
lakini hamutaki kusupportiana, hamutaki kuona Wakenya wengine wakisucceed, hamutaki kuona Wakenya wakiendesha gari mzuri, mnataka nini? No hata muko stuck huko nursing home, jua hiyo wivu. Jua hata mtu akakuwa na idea anazifichaga idea. Ah, zima hiyo simu mimi nimekasirika na